kama unavyofahamu, baada ya uteuzi wa mabalozi, lengo ni kuhamasisha wananchi wa Tanzania katika swala zima la ulipaji wa kodi. Ili kufanikisha jambo hilo, tuliona ni vema tukawapitisha balozi wakaona shughuli zetu tunazozifanya. Tunakusanyaje mapato? Tunafanya shughuli zetu vipi? Na tunakusanyia maeneo gani? Ndio maana kuna kodi za ndani ambayo tuliwatembeza kule Dar es Salaam, lakini leo pia tumewaleta hapa Namanga, ikiwa ni sehemu ya mojawapo ya kituo cha forodha ambao katika ukanda huu wa kaskazini katika mkoa wa Arusha, ili waone jinsi ambavyo shughuli za uvushaji mizigo na utozaji kodi kwa upande wa forodha zinapofanyika katika mpaka wa Namanga, ambao ni mojawapo katika ile mipaka ambayo tunaitwa vituo vya huduma za pamoja mpakani au one stop border post. Sasa lengo la kuwapitisha haya ni kwamba wao kama wahamasishaji wa ulipaji kodi kwa hiari waweze kutusaidia kusema na wananchi, kuwafahamisha shughuli zetu zinafanyikaje, mapato yanapatikanaje, mianya gani ipo ambayo inafanya mapato yanapotea, ili pia kuwakumbusha wananchi kwamba mapato haya ndio yanatumika kuleta maendeleo katika nchi yetu na yanawezesha serikali kuweza kuwahudumia kama kujenga vituo vya afya, shule, kujenga mabarabara, madaraja, umeme, lakini vile vile ulinzi wa nchi yetu wote inatokana na haya mapato. Kwa hiyo katika ziara hii tunategemea kwamba mabalozi wetu wa ufahamu waliopata wataweza kuhamasisha vizuri wanapozungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu nini tunafanya na umuhimu wa kulinda mapato yetu na kuhakikisha kwamba wote tunalipa mapato kwa nia njema ya kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake kwa wananchi wake, hatimaye tupate maisha bora na nchi inayojengeka kiuchumi. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa uteuzi wake ambao ulifanya wakati wa bunge la bajeti mwaka 2021 mwezi wa 6 bungeni. Mimi ni mbunge kweli ni wa viti maalum, lakini na hudumu kamati ya bajeti. Uteuzi huu mimi kwangu nimeona kama ni heshima ya kuendelea kuniwezesha kufahamu zaidi kazi nzuri inayofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi zake, lakini pia na Wizara yetu ya Fedha. Kama ambavyo mnafahamu, shughuli zote za maendeleo zinahitaji fedha. Kwa hiyo nianze kwa kuendelea kuipongeza Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato na taasisi mbalimbali. Tuko hapa kwenye ziara katika eneo hili la mpaka huu wa Namanga. Mimi nachotaka kusema, tunafahamu serikali kupitia TRA inakusanya mapato kwenye vyanzo mbalimbali. Lakini mapato yanayotokana na masuala mazima ya ushuru wa forodha, nadhani kama sikosei ni sehemu ambayo pia ina account kama 40% hivi ya mapato yote. Kwa hiyo ni eneo nyeti. Kwa hiyo kupitia ziara hii hapa tunazidi kujifunza na tumepata faida ya kujua taratibu mbalimbali zinazotumika wakati wa uingizaji wa mizigo hapa ambayo inaenda transit au ambayo inaingia nchini, lakini pia inayotoka ndani ya nchi kwenda nchi za jirani, lakini inayotoka nchi za jirani kuingia nchini. Na kama unavyofahamu, hivi karibuni kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan nchini Kenya, na pia hata ziara ya Rais wa Kenya nchini Tanzania, na kuondoa vikwazo mbalimbali vilivyokuwa vinalitelezea pengine masuala ya kibiashara, nchi yetu pia imefanya vizuri katika swala zima kwamba imeonekana export zetu zimekuwa juu zaidi kuliko bidhaa zinazoingia ndani ya nchi. Kwa hiyo ni hatua, na kwa kuwa kupitia exports tunapata tunazo export nje ya nchi, tunapata mapato ya kutosha. Kwa hiyo utaona kwamba sisi kupitia ziara hii tumeona namna TRA inavyofanya kazi vizuri, namna ambavyo hizi center zetu pande zote mbili zinavyoshirikiana, lakini kikubwa namna ambavyo muda mchache unaotumika kutokana na shughuli zote kufanyika katika jengo moja. Nimejifunza vitu vingi. Nikianzia kwenye training ambayo nilipewa pale makao makuu, tulifundishwa vitu vingi sana: udhibiti wa kodi, ukusanyaji kutoka maeneo mbalimbali, viwandani, kwenye makampuni, mipakani na kila mahala. Hapa sasa hivi niko kwenye boda la Tanzania na Kenya. Nimejifunza sana ushirikiano wa pamoja, jinsi gani ambavyo mambo yanakuwa rahisi zaidi kwa TRA, sio tu kwa TRA lakini vile vile kwa watu wa vitengo vingine pindi wanaposhirikiana kwa pamoja. Lakini hapa kwa sababu ni boda,
kubwa zaidi limekuwa ni swala la TRA na kusanyaji wa mapato. Nimejifunza uharaka, uwepesi, kwa sababu nimekupita ili boda miaka mingi iliyopita kulikuwa kuna bureaucracy. Kulikuwa kuna bureaucracy kubwa, kulikuwa kuna urasimu wa kiasi kikubwa, lakini sasa hivi mambo mengi yamekwenda kuwa rahisi, bidhaa kubwa na hata bidhaa ndogo ndogo. Tumeona vitengo viwili tofauti ambavyo vinashirikiana kwa pamoja kati ya sisi na wenzetu wa Kenya. Kusema kweli nimefarijika sana na nitatumia elimu hii kuelimisha Watanzania. Najua bado ziara inaendelea na kuna maeneo ambayo bado hatujaangalia mimi kama balozi, lakini na matumaini kwamba yote ambayo yatakuwa yanafanyika katika ukusanyaji wa kodi yanatakiwa amini yanafanywa na TRA katika njia ya kiwepesi zaidi, tofauti na ilivyokuwa miaka mingi iliyopita ambako kuna watu hata walikuwa wanakwepa kodi kwa kuhofia mlolongo mkubwa wa namna shughuli za TRA zilivyokuwa zinafanyika au wakati huo kitwa income na vinginevyo. Lakini sasa hivi naona kila kitu kiko kwenye system, ukiangalia kinasoma kiurahisi, na nilifurahi kuambiwa hapo kwamba wakati mwingine ichukua hata dakika 20 mtu anaweza akawa ameondoka zake na gari lake lenye mizigo kwa sababu ya urahisishaji. Kusema kweli ni kitu ambacho na encourage wa sana wa Tanzania kulipa kodi kwa hiari. Zamani kisingizio kikubwa kilikuwa ni bureaucracy, kukawa kuna kisingizio cha kodi kubwa. Serikali imejaribu sana kupambana na hivyo vitu viwili. Sasa hivi kama hutaki kulipa kodi ni wewe tu unaamua, na unaamua kuwa mhalifu. Lakini kiukweli hakuna sababu yoyote ya mtu kuepa kulipa kodi. Na wakati tuko kwenye training kule Dar es Salaam tuliambiwa jinsi ambavyo hata kuna ofisi ndogo ndogo zimefunguliwa karibu na maeneo ya watu kwa ajili ya kuondoa mlolongo wa watu kukusanyika sehemu moja kuwa na foreni na kuharibu siku yako nzima katika swala hili la ukusanyaji wa kodi. Hapo naanza kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwa sababu kaona ipo haja kututeua sisi mabalozi na hakutazama upande mmoja. Kajua kwamba Tanzania ni muungano wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona kwamba katika huu balozi kuna ushiriki fulani wa Zanzibari. Mimi kuwepo hapa ipo kama mbunge, nipo kama balozi, lakini pia naiwakilisha upande wa Zanzibar. Mimi niseme kwamba kabla kuingia katika ubalozi kulikuwa na mambo mengi sana ambayo nilikuwa nasikia, na kiufupi mimi mwenyewe nilikuwa kwamba naumia nayo haya masuala, kwa sababu unakuta kwamba mimi niko katika kamati ya viwanda na biashara. Kwa mara nyingi sana tunakutana na wafanya biashara, tunakutana na wamiliki wa viwanda. Wanapokuja sasa kwenye kamati yangu mimi wanakuwa na hoja nyingi sana za kuishushia serikali. TRA wanatubana, TRA hawafanyi kazi hivi, TRA wanajivutia wao tu. TRA kiasi ya kwamba nafahamu kwamba kiakili yangu ilikuwa kwamba yale mapato yanayopatikana TRA wanajiingizia wao, so kwa ajili ya wananchi. Pia nilikuwa nahisi kwamba wao wanakaa tu katika meza na kukusanya yale mapato. Sikufikiria baada ya kuingia ndani, baada ya kuwa ni balozi sasa hivi nafahamu kitu gani wanakifanya. Kwa kweli TRA wanafanya kazi kubwa sana. Mapato yanayokusanywa tunaona kwamba kila siku yanazidi na tunaona faida yake. Kumekusanywa mapato, sawa, kodi zinakuwa zinapanda, wakati mwingine zinashuka, lakini wakati wa kupanda zile kodi tunaona ni kitu gani ambacho kinafanywa kupitia kodi zetu sisi wananchi ambazo tunazitoa. Kwa mimi naingia huko nilikuwa sina elimu, lakini sasa hivi naweza kusema kwamba ni balozi mkubwa, ni balozi nzuri ambayo nitaingia bungeni kwenda kusemea, nitaingia kwa fanya biashara kwenda kusemea, nitapita madukani kwa sababu tunafahamu watu hawafahamu kitu gani kudai risiti. Au wao hawafahamu zile pesa ambazo tunazipata wakati wa kudai risiti zinaenda kufanya kitu gani. Tunafahamu mama sasa hivi kasimama sana, anafanya mambo mazuri, lakini mambo hayo mazuri anayofanya mama inategemea kodi zetu za nchi. Yanatokana na mapato ambayo yanakusanywa na TRA. Kwao niwaombe sana wananchi wavutiwe na hichi kitu, wawe mstari wa mbele kulipa kodi. TRA pamoja tunajenga taifa letu.